Maisha ni safari. Maisha ni safari ambayo inaanza bila ya wewe kujua. Maisha ni safari ambayo ilianza siku ambayo wewe haukupanga ianze, bali Mungu alipanga ianze safari. Maisha ni safari ambapo gari utakalotumia kupanda katika kukamilisha safari yako ni mimi na yule. Maisha ni safari. Usimdharau mtu usiyemjua, kwa sababu huwezi kujua kesho atakuwa nani kwako. Maisha ni safari ambayo mwisho wa siku utahitaji msaada wa mtu ili akusaidie ili uweze kufika sehemu fulani. Narudia, usimdharau mtu usiyemjua, kwa sababu huwezi kujua ni lini utapanda gari lake ili akusaidie kufika pale unapokwenda. Maisha ni safari. Usikate tamaa katika chochote ambacho unakifanya katika kukamilisha safari yako maisha. Maisha ni safari ambayo hatujui mwisho wake. Hauwezi kujua utakuwa na nani. Hauwezi kujua utamaliza na nani. Hauwezi kujua nani atakusaidia kuimaliza, ila Mungu ndio anayejua kuhitimisha safari yako. Maisha ni safari. Mheshimu mkubwa na mdogo. Maisha ni safari.